gonna shake the room. Hello, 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 my people. What's up? It's your boy Daddy. Welcome back to the channel. Hello, tuko kwa sisi ya Ruiru. Tunapeana matatu mahouse kwa random girls. Na happy girlfriend again. Subscribe, watch, share. Tuna dare sabana. So give me just a minute. Let me get into it. So tell me what you put in your mind. Cause I'm like, yes. Tuko Ruiru na tumekuja kwa kunywa huku vibaya sana. Tutakuwa tunapeana flowers, subscribe, watch, comment, like, hivyo hivyo. Na jana ilikuwa aje siku yenye birthday siku? So girlfriend's day, jana ilikuwa aje kwako? So leo sisi tunapeana barua. Sisi kama romantic society. Naitwa Dad na leo tulikuwa tuna appreciate madam pia kwa kitu. Okay. Unaitwa? Thank you. Subscribe. Sawa, I will. Nairobi made dad. Sasa, thank you. Shake it, how about I shake the room? Quavo, how about I shake the room?